Our tax laws, our tax administration systems are transparent, and we are always open to resolutions of issues surrounding tax administration. Hapo jana, uongozi wa mataifa haya mawili uliendesha hafla iliyoangazia masuala muhimu ya uwekezaji baina ya mataifa haya. Rais Uhuru Kenyatta katika hotuba yake alirejelea utaratibu ulioko baina ya mataifa haya mawili inayohusisha mashirika ya kiserikali na ile ya kibinafsi. By offering a number of ripe PPP investment opportunities in Kenya, I invite the private sector here in the United Kingdom to partner with us as we deliver on this vision for the people of Kenya. Rais Kenyatta aliweka bayana nafasi za uwekezaji zinazopatikana humu nchini ambazo mashirika ya kibinafsi kutoka Uingereza yana uhuru wa kuwekeza. Nairobi Smart Street Lights Project, the Nairobi Bus Rapid Transport System, the Intelligent Traffic Management System, the Galana Kulalu Food Security Project, the Lamu Fishing Port Project, the Moi Teaching and Referral Hospital Training Complex Project, the Mombasa Industrial Park, the Meru Cancer Center Project, the Kenyatta National Hospital Project, and the Lamu Port Project. Swala la makali ya COVID-19 kwa uchumi liliguziwa pakubwa, ambapo kulingana na Rais Kenyatta, uchumi wa taifa la Kenya unatarajiwa kuimarika kwa 7% kufikia mwisho wa mwaka huu, huku akikiri kwamba ushirikiano baina ya mataifa haya mawili hayajaathirika kutokana na makali ya COVID-19. Our economy in Kenya is projected to rebound strongly from the COVID-19 pandemic, with economic growth projected for this year at above 7%. Waziri wa fedha Bwana Ukur Yatani kwa hotuba yake alisisitiza kujitolea kwa taifa la Kenya kupanua nafasi zaidi za biashara kwa mataifa haya mawili na kuimarisha biashara baina ya mashirika ya umma na ile ya kibinafsi. In this regard, we wish to reaffirm that Kenya remains open to friendly and sustainable business partnerships, especially with the United Kingdom, with whom it has had a long and fruitful development relationship. We are particularly keen to strengthen our engagements with investors in the UK under the newly revitalized public-private partnership model. Taifa la Uingereza vile vile litatoa msaada wa chanjo 1817 ili kusaidia kupambana na maambukizi ya virusi vya corona. Taifa la Kenya vile vile lilifanikiwa kupata shilingi bilioni 20 za kusaidia kuimarisha ajenda nne kuu za serikali. Hii leo katika mkutano mkuu wa pamoja, dola bilioni 5 zinakadiriwa kuchangishwa ili kusaidia kufadhili elimu ya watoto maskini milioni 175. Cornelius Omuse, Mwale Wakak.